fahamu ya kwamba Qur'ani ni kitabu chenye hisabu kamili. Kina jumla ya juzuu 30, sura 114 na aya 6236. Hiyo ndio Qur'an adhimu. Kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake na muongozo thabiti kwa wale wamchao Allah jalla jalali subhanahu wa ta'ala, mwingi wa neema, mwenye kuneemesha neema ndogo na neema kubwa. Kwa hiyo mimi sidhani kwamba kusoma sana kitabu hiki, kuijua sana elimu hii, inaweza kukufanya mtu ubadilike mienendo fulani fulani. La hasha, siamini katika hili. Sheikh Mshindo, unachokizungumza ni sahihi kabisa. Ndio. Ni sahihi kabisa. Lakini akili yangu inanipelekea kuamini hayo mambo ama kuamini hicho kitu kwa sababu. Nipe sababu. Unajua madebe imefika wakati sasa anatumia maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika yani kuhalalisha kila anachokifanya. Kuweka pingamizi ili imlinde yale anayoyafanya yeye. Hii ni kufuru shekhe. Na nimejaribu kumsihi sana. Tena sana, sio kidogo. Lakini mwenzangu hataki kunielewa. Hapa ndipo panaponitia mimi shaka kwamba je, ile elimu yake kweli anaitumia sawa sawa? Ni kweli. Unayoyasema yote yako sawa na una haki ya kupata shaka. Lakini mimi nafikiri sababu sidhani kama itakuwa hiyo elimu. Kipo kitu kinachopelekea madebe kupotoka kiasi hiki. Hebu niambie hicho kitu shekhi, ni kitu gani hicho? Okay. Oh, yule mke aliyemwacha ndio chanzo cha yote haya kwa madebe. Unajua Ustaz Mustafa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitia wepesi katika swala la mke na akaweka ugumu na uzito kwa Hawara. Maana yake Mwenyezi Mungu hakutaka sisi tudhini. Ndio maana sura zipo nyingi unakwambia la taqrabu zina, yani ni kitu cha kutakiwi hata kuisogelea. Umeshaona? Na nikupe siri moja. Katika maisha mtu unaweza ukakosea njia. Basi yoyote utakayekutana naye njiani atakuelekeza pa kupita. Unaweza ukakosea kununua nguo ukapeleka kwa fundi akairekebisha. Lakini ukikosea kuoa shahe ni mtihani. Sasa kwa pamoja tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushie mtihani huo. Kwa sababu ukioa mke asiyekuwa bora ni majanga. Ni kweli kabisa. ni kweli kabisa. Katika siku uliotoa dawa, leo umetoa dawa moja maridadi kabisa. Tena itagusa kila mtima wa mwanadamu duniani. Mimi naomba nikazie hapa. Unajua duniani ni chumba cha mtihani. Atakayefanya vizuri ndiye atakayefaulu. Mustafa. Naam Sheikh. Unadhani tumekuja duniani ili tufanye tunavyotaka? Hapana Sheikh, tumeletwa duniani kwa ajili ya kufanya ibada. Aswa. Na ndio maana nasemaga siku zote kwamba ukimuona mzee basi ujue naye alikuwa kijana kama sisi. Yule mgonjwa unayemuona hospitali naye alikuwa na afya tele kama sisi. Alikadhalika maiti naye alikuwa hai. Ukiyatazama haya utagundua kwamba dunia njia, kila mwanadamu anatakiwa apite. Kumbukeni njia hizi kupita kwake ili ufike unakotaka inahitajika imani iliyokomaa. Nilikuwa nakumbusha tu. Sasa ukishakumbushia tu nasi. Nisikilize basi madebe, mimi nataka nikwambie kitu ujue. Madebe. Madebe. Sha. Huyo ndio madebe. Yaani huyu ndio madebe ambaye anaijua sana hii mwa. Mimi kama kidi maana naona sasa. Nimetokea shughuli nini? Kitu gani? Sasa, ina maana yule alikuwa anatusikiliza, alikuwa ame. Au imekuwaje? Na imani alikuwa amesimama mahala akisikiliza. Na hivi thank you.
sisi tunaondoka shemeji yangu. Na tunakutakia maisha mema kwa kipindi chote hichi ambacho sisi hatutakuwa na wewe. Ila nakuomba shemeji yangu badilika, achana na matendo machafu yanayomchukiza Mwenyezi Mungu. Fanya mema ambao kila mtu atazungumzia jema mbele yako wewe na sio kuzungumzia mabaya. Umenielewa shemeji yangu? Mimi naona wewe unauchukia sana Uislamu. Na ndio maana hutaki kuniona mimi nikiendelea nikitenda mabaya. Alafu usirudie tena kusema kwamba ninamchukiza Mungu. Hali ya kuwa Mungu hana kinyongo. Kwa sababu kinyongo ndio kinafanya kazi ya kumiliki chuki katika miili ya watu. Lakini kumbuka shemeji yangu, kufanya mema ni nusra ambayo itakufanya kuwa karibu na malaika wema Firdaus. Ndiyo, ina maana nataka kusema umeyasahau haya. Labda nikwambie kitu kinachonifanya mimi nitende haya yote. Ndani ya kitabu cha imani kuna surati Tauba. Sura ambayo inafanya kuwasamehe watu ambao wamekosea. Sasa hakutakuwa na umuhimu wa hii sura kama watu wataendelea kufanya mema na wasifanye mabaya. Unajua shemeji, hata mimi nilipomwacha mke wangu, nilikuwa natumia upande wa pili wa dini. Kwa sababu Mungu ameweka ndoa kisha akaweka na talaka. Sasa nisingemwacha mke wangu, inawezekana baadaye ningeshindwa kujibu maswali wangeniuliza wanangu kuhusiana na talaka. Na ndio maana nikaamua nimwache mke wangu ili mradi nitimize upande wa pili wa dini. Ili wanangu wakiniuliza kuhusu talaka niweze kuielezea vizuri, kwa sababu huwezi kujibu kitu ambacho hukuwahi kukifanya. Mimi naona nikuache. Maana yake hapa nikikaa tutabishana mpaka kesho. Inshallah. Madebe. Kwa nini kimemkuta? Hii hali ilimtokea usiku sana. Nilimsikia wakati akilalamika, ila mimi sikufuatilia, nikajua ni mlevi tu na mambo yake. Kwani wewe dada unakaa nyumba hii? Ndio. Dada, kama ulisikia hizo kile sio, ungetoka ili kusudi uangalie kwamba ni nani huyo. Kakaangu, unajua aletwa kijijini giza totoro. Unadhani hata ningetoka ningeweza kuona nini? Ila baada ya muda kidogo nilisikia kama tu anakimbia, nikajua ameamka ameondoka zake. Nikuja kugundua asubuhi hii, nikajua itakuwa ni watu walikuwa nakimbia kuoga wao kumuona mtu amelala maeneo haya. Mangu, kwa ulivyouliza madaktari wanasemaje? Bado tatizo ni kubwa kwa sababu hajapata fahamu. Na leo ndo amemuingiza ICU. Madaktari wameniambia tu kwamba niende kesho. Hivi mwangu,
Hapo kuna uhakika kweli mtu kupona? Hmm? Mimi naona uwezekano kupona hapo ni mchache. Mke wangu, usiseme hayo maneno. Kwa sababu hiyo ni kufa. Ina maana unaanza kuelezea sasa mpango wa Mwenyezi Mungu. Ni kufa hiyo. Halafu upasi kukata tamaa. Na ukumbuke kwamba kukata tamaa pia ni dhambi. Sawa, nimekuelewa. Unajua mimi binafsi kila nikijaribu kutafakari najikuta akili yangu inakuwa katika kizungumkuti kikubwa sana. Kwa nini Sheikh? Kuhusu hawa ndugu wa Madebe hususan kaka yake Akbar. Hivi huyu Madebe amefanya ubaya kiasi gani jamani? Kwa matatizo aliyokuwa nayo, watu washindwa hata kuja, yani kuja kumuona tu au kumjulia hali tu. Sheikh Mshindo, mimi nahisi, nafikiri kwamba hawana taarifa. Kwa sababu nilijaribu mara kadhaa kupiga simu kwa Bwana Akbar, lakini pia kwa mke wake, lakini mara zote hizo simu zao zikawa hazipatikani. Hmm? Na ilifika mahala nikasema nitume basi message, na yenyewe pia haikujibiwa. Na hivi unavyoona shahi wangu nimepagawa, nimepagawa kweli sio kidogo, kwa sababu yule mgonja kule amepelekwa hospitali kubwa sasa kwa uchunguzi zaidi. Na shehe, ni kueleza ukweli, hapa mfukoni nimeisha kabisa, sina hata senti 5. Pesa? Naam. Ina maana zinatakiwa pesa sasa? Za nini sasa pesa? Aha. Kwa mujibu wa madaktari, yule bwana ameonekana kwamba ana uvimbe kwenye tumbo lake. Sasa anatakiwa kufanyiwa upasuaji. Natakiwa ingizwe theater ili akafanyiwa operation. Mustafa. Naam. Nimekusikiliza kwa makini sana maelezo yako. Lakini kiukweli ile jambo tukisema tuendelee kukomaa sisi wawili, kwa jinsi ninavyoliona linapoelekea litatushinda. Sasa mimi nafikiri ipo haja ya kutafuta nguvu ya ziada. Unaonaje tukiliwakilisha ile jambo msikitini? Eh? Bila kujali tofauti au itikadi za kishwaini alizozionyesha Madebe katika siku za mwisho za afya yake ilivyokuwa timamu. Kwa sababu Uislamu ni dini nadhifu yenye huruma na imani, na mashehe wanamfahamu ile kijana pamoja na ujinga wake, wanaweza wakapata huruma, watu wakamchangia. Alhamdulillah. Shehe wangu, kama kuna kitu ambacho mimi niligafilika ni hapo. Kwa kweli niligafilika sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu amekushushia wewe kumbukumbu hizo. Kiukweli shehe, mimi sikuwa nimekumbuka hilo. Basi mimi naona ni jambo jema sana, hebu tulifanye hilo, na ikiwezekana hii magharibi hii tunapokwenda msikitini basi tuliwakilisha hilo, ili kusudi ikiwezekana kesho twende tukamnusuru mwenzetu. Mimi nasema tuseme inshallah, na kama Mwenyezi Mungu ameniruzuku mimi nikalikumbuka, na nafsi zetu na nia zetu wanaziona ni njema, mimi nafikia talitulia na wepesi pia. Ahe, ili tukifika pale watu watuelewe, manake Madebe kiukweli alikera watu. Basi inshallah.
Ah, shemeji. Shemeji. Salamu alaikum. Wa alaikum salam shemeji. Za huko? Ah. Shemeji, kwa kweli habari za kule hospitali sio nzuri. Sio nzuri, nadiriki kusema hivyo kwa sababu Madebe amefanywa upasuaji wa tumbo kama ilivyokuwa imeelekezwa. Tunashukuru kwa sababu ile operation imeenda salama, ameamka. Lakini cha kusikitisha ni kwamba baada ule upasuaji wa lile tumbo hakuna chochote kilichoonekana. Sasa imefika hatua madaktari wametamka rasmi kwamba wameshindwa. Wametuelekeza kama tuna namna nyingine ya kujaribu upande mwingine wa matibabu tufanye hivyo. Lakini wao jitihada zao zimeishia pale. Ni mtihani kwa kweli shemeji yangu. Hivi shemeji, anajitambua kweli wa mgonjwa? Hapana shemeji, kwa kweli hajitambui kwa lolote. Kitu ambacho mimi nimekiona anachokifanya ni ile kula lakini kwa kulishwa. Na kuangaza tu kuona wale wajao na waondokao, lakini hatujapata kauli yake. Hana kauli na kimsingi Madebe ameshikwa. Anaumwa haswa. Sasa shemeji. Basi chupa hii. Asante. Tumombe dua shemeji. Shahidi hapa kiangalau vijiko kwa sababu wananukaa bila ya kula pia ni mtihani mwingine. Shahe, ndicho nachohangaikia hapa. Sababu unaona hali yake ilivyo. Lakini unajua hii yote inatokana na kukosa mke. Huyu bwana angekuwa ameoa kuna shida nyingine zingepungua kidogo. Ni kweli? Ni kweli kabisa unachosema. Yaani hapa mwenyewe chake ninachokiomba namuomba tu Mwenyezi Mungu asijalie walau tupate kuzungumza ili naweza katuelekeza labda chake wa karibu anapatikana wapi. Yaani Mustafa, kama hivi jua linavotua usiku unavoingia, mimi nazidi kuwa mtihani kwangu. Huwa najiuliza sana, hivi ikitokea akazidiwa ni nani atakayempeleka usichooni? Ha? Alafu nikija tena asubuhi na kuta hali yake haina mabadiliko, kukuli nazidi kuchanganyikiwa. Ni mtihani shehe. Ni mtihani, tena mtihani kweli kweli, sio kidogo. Tumuombe tu Mwenyezi Mungu aweze kumjalia afya. Maskini ndugu yetu Madebe. Kibri, ngebe, dharau vyote kuisha kabisa. Amekuwa kimya. Anaangaika kupigania roho yake. Alimshukuru sana Mwenyezi Mungu Madebe, ndio maana anapata mitihani. Hii itakuwa ibada shukrani, sababu wakati mwingine mara tunabaki. Ni kweli. Muombe Mungu ampe tahafifu inshallah. Mimi naona si bure kabisa. Kwa sababu toka Madebe atoke hospitali, mimi sioni jitihada zozote hapo mnazozifanya, au mnasubiri mwenzenu afe ili mkamzike? Mke wangu, mimi naona unanitwisha zigo la lawama ambazo hazistahili kunifikia. Ni kweli tunafahamu kwamba Madebe ana mtihani mzito. Lakini baada ya yale kumsibu, mimi na Mustafa ndo tulijitoa kwa hali na mali tumemfikisha hospitali. Na tumesimamia mpaka madaktari wamemfanyia upasuaji. Lakini madaktari pamoja na uwezo wote waliokuwa nao wameshindwa kung'amua tatizo. Sasa unafikiri sisi tutafanya nini kigile? Hospitali madaktari wameshindwa.
Kwani mnashindwa kuangalia upande wa pili? Upande wa pili? Unamaanisha nini unaposema upande wa pili? Kwa sababu hii inaonekana wazi ni shirki mume wangu, kwa sababu Madebe alikuwa anakufuru kupita kiasi. Kwa hiyo inawezekana watu wamemfanyia kijicho mume wangu, ndio maana alili aishi. Kwa hiyo unamaanisha kwamba labda tuende kwa mganga hivi, si ndivyo? Ndio mume wangu. Astaghfirullah. Unajua nikwambie kitu kimoja mwanangu. Sisi tupo katika imani kwamba la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mwenyezi Mungu ambaye ameumba mbingu, ardhi na vilivyomo ndani yake, yeye amejikamilisha katika kila kitu. Kwake Allah hakuna lililokuwa kubwa. Hivyo sisi yote yale tunayaona mazito tunatakiwa tumuelekeze yeye. Yeye ndo wa kumuomba. Sasa mimi napata masikitiko ninapoona unakaribisha fikra za shirki katika akili yako, kiasi kwamba unajikuta unasahau uwepo wa Mwenyezi Mungu. Hapo unakosea mke wangu. Sema nimepata wazo zuri. Mimi nitakapokwenda kuswali magharibi leo, nitafanya kikao, nitawatangazia pale mashahe, tukae tujaribu kumuombea dua Madebe. Pamoja na kwamba alimkosea Mungu, lakini Mungu ni mwingi wa msamaha. Tuzame katika Qur'an, tulie katika visomo, apate maghfira, apate afueni, ili tuweze kumuachia sasa Mungu mwenyewe, lakini sio kwenda kwa mganga. Sawa. Lakini mimi hilo lilikuwa ni wazo langu tu. Kwa mtakavyoamua popote sawa. Ngoja leo nikufundishe kitu kimoja. Unajua Nabii Isa alipoingia Jerusalem, Wayahudi wote walitandika nguo zao chini ili yaweze kupita. Lakini ndio hao hao ambao baadaye walikuja kupiga kelele, asulubiwe, asulubiwe, asulubiwe. Unajua nini maana kuambia kitu hichi? Ni kwamba Madebe yeye mwenyewe ndio alotangaza ndoa na binti yangu. Na ndio yeye huyo huyo alikuja kutoa talaka. Na ndio maana alipotoa talaka mimi wala sikushangaa. Kwa sababu binadamu ni watu kubadilika. Yule ambaye anasema leo anakupenda kesho atakuchukia vibaya sana. Na yule ambaye atakwambia wewe ni mtu mzuri sana, kesho atakwambia kwamba wewe ni mtu mweromba sana. Na yule ambaye leo unampenda, kesho atakuwa adui yako kupita kiasi. Basi tuishi kwa akili na kumkumbatia Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ndiye yeye tu ambaye habadiliki kama alivyo binadamu. Ah. Mashallah, mashallah. Ah. Kwa kweli mzee wangu, darasa lako ulilotoa leo nimelipenda sana. Yaani nilikuwa nikijisikia raha wakati ukiwa unazungumza, nikatamani uendelee. Pia nikupongeze kwa sababu ni wazee wachache ambao wanaweza kukaa na vijana kama sisi wakawapa mafundisho hasa kwa kutumia mifano. Hongera sana kwa hilo. Basi msijali na kuwa na shaka yote kwamba labda mimi nilikuwa nimechukua Madebe lasha. Na wakati kigogo nilifika kumwangalia, na kama utakumbuka vizuri hata kwenye michango yake pale msikitini mimi ndio nilitoa kiasi kubwa kuliko mtu yote mwingine kwa ajili ya kumtakia heri na arudi katika hali ya kawaida, tuweze kuangaika na mihangaiko mingine ya ulimwengu. Mimi nasema tumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio kila kitu paka kufikia Madebe halili. Ni kweli kijana. Kwa sababu hali ya Madebe sasa hivi kwa kweli tunashukuru, imeimarika kabisa. Oh, shukuru sana Mwenyezi Mungu. Sasa mzee, nafikiri kama hutojali sisi ungetupa ruksa twende. Kwa sababu tuliona tu si vyema tupite bila kukusabahi. Sawa. Na hizo taarifa kwamba ulishamswafia nia Madebe na hauna kinyongo naye, hata yeye akizisikia atafurahi sana. Asante sana. Bila shaka tutakutana adhuma kesho. Hata mimi nimefurahi na natakieni heri, mwende kwa salama tu. Sawa, asante. Asante sana. Mwende salama. Haya, asante vijana wangu. Haya, asante. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Rahmatullahi wa barakatuh. Karibu. Asante sana. Karibu sana. Asante. Alhamdulillah. Pole na majukumu. Asante sana. Vipi mgonjwa, unaendeleaje? Namshukuru Mungu. Namshukuru. Nini habari? Basi bwana, jana pale. Naam.
mara baada ya kutoka msikitini tumefanya kimchango mchango kidogo dogo hapo. Naam. Kwa ajili ya kumsaidia ndugu yetu huyu. Aha. Mgonjwa Sawa sawa. Kimepatikana kiasi kidogo hichi. Shukrani sana. Ndio. Shukrani sana kwa sababu kwanza ni kushukuru wewe kwa kujitoa kwako ili kulifanikisha hili. Pia ni washukuru waamini wenzetu kule ambao wameguswa na hili kiukweli. Ndugu yetu anahitaji msaada. Ni kweli kabisa. Ni kweli. Sasa mimi hapa. Naam. Sikai. Kwa sababu bado naendelea na mchango huu wa madrasa. Aha. Na kwenda hapo mbele. Aha. Nikutakie kila la heri. Inshallah Mwenyezi Mungu akuwezeshe. Uendelee basi na moyo huo huo. Yaani endelea hivyo hivyo. Na moyo huo huo. Haya kweli. Haya sawa. Haya kweli. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. كليب شهيد. Sante wana. Naona upo katika kuzunguka zunguka. Na leo kwa kweli nimeona umekaa pale msikitini baada ya swala, hutuba zote umezisikiliza kwa umakini. Hata ule mgeni anatoa mawaidha nikaona amekuchota kabisa. Wewe acha tusiwa. Ndio ndio. Yaani leo kitu ambacho kilikupo kinanishangaza ni kwamba nimefika msikitini, nimekuona leo ukiongoza swala tujuma, tena ukisoma Qur'ani kwa madaha makubwa, wala ukuteteleka, na vile vile umesoma Qur'ani huku kiheshimu kabisa. Shehe Madebe, mimi nimefarijika zaidi. Kwanza nasema asante kwa kunipongeza. Lakini kilichonifariji zaidi ni kukuona kwamba umetambua kwamba Qur'an inatakiwa kuheshimiwa. Lakini pongezi za dhati tu zielekeze kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndio alionipa mimi uwezo wa kuisoma ile Qur'an katika mtindo wa tauhidi kwa madaha na burudani namna ile mpaka waumini mkawa mnafurahia. Mashaallah. Kwa sababu bwana sura ilikuwa ndefu lakini naona watu mlizika kabisa. Na we siku zote unaongozaga ibada au leo tumetokea kama dharura? Hapana. Sasa hivi jukumu la kuswalisha hususan salati Juma ni la kwangu. Mimi ndo imam kiongozi pale msikitini. Ila kama siku nakuwa nimepatwa na dharura za hapa na pale, wanamwachia jukumu hilo bwana Anwar Kabir alishikia kwa muda, lakini hasa imamu mkuu ni mimi, hususan ni swala tijuma au swala zaidi zile huaga sitaki kabisa kumwachia. Yani nafurahi sana leo kuona kwamba mpaka vijana nao tunaruhusiwa kuongoza ibada na wazee wakatusikiliza. Kwa sababu siku zote tuliendelea kuwaona wazee tu wakituongoza, wakisimama kama maimamu wakuu. Hii inadhihirisha ni jinsi gani kwamba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna linaloshindikana. Marhaba. Sahihi kabisa. Haya bwana shehe wangu, acha mimi nirejee. Maana yake hilo tulinikosha, nikaona bora nije hapa. Yaani hilo tulikuwa limekuleta? Sawa, sie tupo hapa. Haya bwana, kwenzi. Haya, karibu shemeji. Na inapendeza pia unavyofanya. Pamoja na kuuliza hilo pia umepata kutambua hali basi ukipita na nyumba nyingine nyingine, ni wajibu wako. Basi inshallah acha niende. Fanya hivyo. Alhamdulillah. Kwa kweli ya sasa mume wangu, shemeji yangu yuko tofauti kabisa na zamani. Sasa hivi anaonekana ana kauli thabiti mbele za watu. Yaani ukisikia Madebe ndio huyu unayemuona, ndio Madebe haswa. Kweli kabisa. Na mimi namuombea kwa Mwenyezi Mungu. Naam. Aendelee hivyo kumpa kauli thabiti. Amin. Inshallah. Inshallah khairi. Alhamdulillah Rabbil Alamin.
Shaka Madebe! Ustaz Madebe! Madebe! Na upo? Hai! Shaka, kumbe upo? Malaki mimi nilishaka tatamani kwa naenda zangu kwa sababu kwa kelele nilipiga na ninavyokujua mahali lazima ungenifikia. Haya kulikoni. Malaki ukimya huu utakuwa na mushkeli kwa sababu kwa zamani unaona umekaa hapo umejinyata tatizo nini leo? Ah bana. Eh. Ah, kwa kitu kipi? Ah, kile. Basi chao. Ndiyo. Manake mimi nikasema umempe leo kwa wapi? Na kufika waida. Nipindi karibu kiwili vya saa ya kuona. Ah. Wewe acha tushione. Bado naikumbuka kauli yako. Kwamba mwanaume bila mke ni mtihani. Leo bado najiuliza. Na nakili kwa kinywa changu kwamba kiburi cha pumzi kilisababisha mimi nimwache mke wangu. Na mpaka sasa hivi sijui ni wapi alipokosea. Unajua shehe yangu, dunia sasa hivi isilivyo. Ukitaka kupajua unapokwenda, basi muulize anayerudi. Yaani kwenye dunia leo kama utalia hakuna mtu atakayethamini chozi lako. Na kama utapenda hakuna mtu atakayeamini upendo wako. Lakini ukiporomoka kimaisha kila mtu atakuangalia kwa macho yote. Aliyakuwa maisha yako ni yako wewe mwenyewe. Mpaka sasa hivi najiuliza. Ina maana ni kweli mimi maisha yangu kwa wengine darasa? Basi shaka. Uliongea ni mengi na yanatosha. Mimi binafsi nahisi ni jinsi gani uchungu uliokuwa nao katika mtima wako. Unazungumza kwa hisia kali kiasi kwamba mimi mwenyewe yananichoma. Kama utaendelea kuzungumza zaidi itakuwa unavuka mipaka. Na huenda ukafikia katika ile nukta inayoitwa kufuru. Mimi binafsi nataka nikwambie kitu kimoja Swaibangu. Ukiona watu wanakuzungumzia sana, wanakusimanga, wanakusema sema, basi ujue wewe ni mti wenye matunda. Kwa sababu siku zote mti wenye matunda yaliyokomaa, yaliyonawiri ndio watu kupenda kupopoa mawe pale. Kwa hiyo haina maana tukachukua yale mawe tukayarejesha kwa wale watu walioyarusha. Itakuwa tunalipa ubaya kwa ubaya na sio maelekezo katika dini yetu. Kwa hiyo mimi nakusihi, unapaswa kuwa na subira zaidi. Rejesha imani yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumia muda wako kuvuta uradi na kufanya mambo mengi ya heri. Basi insha Allah kwa neema na baraka zake heri itapatikana. Inshallah. Mimi nikushukuru sana Sheikh. Nashukuru kwa imani yako. Kiukweli Mustafa, sasa hivi naona mabadiliko dhahiri kabisa ya nafsi ya Madebe. Kwa nini Sheikh? Na bila kupepesa macho wala kumungunya maneno. Imefika wakati sasa tumtafutie ndugu yetu mke aoe. Kwa sababu mimi binafsi nimemsikia kwa masikio yangu akitamka kwa kinywa chake kwamba yeye hata akipenda watu hawatomuamini kwa maana anapenda. Sasa kwa kauli hiyo inaonekana kwamba yupo katika hitaji la mke bora, lakini kutokana na vimbwanga alivyovifanya sasa anakuwa hajiamini tena. Ni kweli. Ah, shehe, mimi nikwambie jambo. Kiukweli tunapaswa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake. Kumuondoa yule bwana ndugu yetu kwenye maswahibu mazito ambayo alikuwa amekutana nayo. Sana. Kiukweli tunamshukuru sana. Lakini pia niseme tu shehe, imani inatuambia kwamba kwa Mwenyezi Mungu hakuna linaloshindikana.
hata kidogo. Naam. Na yeye ndiye aliyesema kwamba hakuna wa kumzuia yeye kumpa mja wake majaribu. Wahidi. Mm? Kwa hiyo tumshukuru tu. Lakini ninachokueleza sasa, mimi nafikiri mimi na wewe tushirikiane na hata mashehe wetu wengine tujaribu kuwahamasisha ili tuwe tunamshauri basi ndugu yetu yule kwamba asija kayarejea yale ambayo aliyafanya mpaka yakampelekea yeye kuwa namna ile. Mhm. Mimi nafikiri ndio itakuwa la msingi zaidi. Pia haya mambo ya kuoa na nini? Ishara tutayapanga, tutaangalia namna gani ya kufanya. Ah, maelezo yako ni muhimu. Nimeyakubali na nimeyafiki. Ndio. Lakini kwa sababu mimi ndo nilikaa na madebe alipokuwa akinungunika. Naam. Kama ungemuona hali nilomkuta nayo, basi hata wewe ungeniunga mkono. Kwa hiyo yote kwa pamoja yana umuhimu wake. Hilo tulifanye, lakini tuende kwa haraka. Kwa sababu kwa umri aliyokuwa nao anastahili kuwa na mwenzie, sio mtu akuishi peke yake tena. Shehe, kwa neema za Mwenyezi Mungu inshallah tutayamu. Sio kwamba nashika nimefurahi sana, la hasha. Sasa shehe wangu Madebe, hii hali ya upweke upweke, unyonge, unakuwa unakaa muda mwingi, unawaza sana. Kwa sababu mimi nimekuja hata kukuona na kuona umekaa kabisa namna hiyo, umezama katika dimbwi la mawazo. Tutaendelea na hali hii mpaka lini? Wakati mwenyewe juzi tunazungumza ulisema maisha yako yalikuwa kama darasa kwa watu wengine. Na hakika kweli yalikuwa darasa. Mimi binafsi nimejifunza sana ulipokuwa unazitumia aya za Mwenyezi Mungu tofauti na matakwa yake. Nakumbuka kuna siku tuliwahi kupishana pale wewe ukiwa una chupa ya pombe. Nikakwambia haifai, ukaniambia tumeelekezwa tule na tunywe. Na kweli ipo aya inatuambia tule na tunywe. Lakini nikakwambia sio pombe. Sasa pale baada ya pale ikabidi nianze kuhangaika kutafuta aya ya kukataza kunywa pombe. Ili siku kunitumia kuniambia tule na tunywe, nikwambia pombe haimo humo, imekatazwa kwenye aya fulani. Kwa hiyo ulipata bila shaka. Ehe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika kitabu chake kisichokuwa na shaka ndani yake katika sura ya 5 aya ya 90 kwamba pombe, kamari, kuabudu au kuomba visivyokuwa Mwenyezi Mungu, utazamia mishale na mengineyo ni haramu na najis. Kwa hiyo tuepuke na tukae na vibali vitu kama hivyo. Sasa pombe imewekwa kwamba iepukwe. Kwa hiyo haijasema kule mjee mwepuke maji, juisi, soda. Kwa hiyo katika kunywa tusinywe vya haramu. Tunywe vya halali, tunywe vya halali. Ni kweli shewa. Vipi lakini mambo mengine ya afya yako, ukiachilia mbali masuala hayo ya upweke na unyonge unyonge? Ah, nashukuru Mungu mzima na Allah amezidi kuniwezesha katika afya iliyoboreshwa. Baya sasa hivi naona. Hii ni kweli. Sasa mimi binafsi naona sikwendi nikuone unaendelea kukaa mnyonge namna hiyo. Kama hutojali tungejumuika pamoja katika mizunguko ya hapa na pale. Na najua lile nyumba liko peke yake. Kwa hiyo funga mlango tuondoke zetu. Haina shida. Na kama unaojua tena wawili ni wawili. Ni kweli. Eh, na wawili hawapotei njia. Kweli. Eh. Ah. Alhamdulillah rabbil alamin. Kama sasa hivi jamani. Kweli napata kudhibitisha kwamba ugonjwa ni ibada. Na mtu anapoumwa anakuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Subhanahu wa Ta'ala. Simona bwana. Amemtambua Mungu na amerudi katika mstari wa kidio. Alhamdulillah. Ah. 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 Ah.
najua kwamba uliumia sana. Uliumia sana uliposikia kwamba mimi nimemuoa Hidaya. Na ilifika mahala ukaathirika kiakili, psychologically, yani kisaikolojia ukawa umeathirika pia. Mpaka wasasa ukawa unanichukia. Hata tukikutana unanipa maneno ya kejeli, maneno machafu. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, ilifika wakati ukawa umeendeleza urafiki wetu, ingawa hukupenda kabisa kufika nyumbani kwangu kwa sababu tu kwamba ungemkuta mke ambaye wewe pia alikuwa ni mke. Kama una kumbukumbu nzuri, nilikuahidi kwamba mimi sitavumilia kuona penzi lenu nyinyi linavunjika hivi hivi. Kama una kumbukumbu nzuri, lakini nilikueleza hapo. Nikasema nitafanya jitihada yoyote ile ili nialinde mapenzi yenu. Na hicho ndicho nilichokifanya. Sinaelewa vizuri bwana Mshema Debe. Roho mimi iliniuma sana, tena sana, siku ile nilipoona wewe unatoa talaka mbele ya macho yangu kumpa huyu binti. Roho iliniuma sana, nikasema hapa lazima ni... Umenijua? Ah, shemeji mtu chake bwana. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Unajua mtu chake? Kwa sababu nilipokuona tu nikasema sio mke wangu kweli huyo. Nikasema ngoja kwanza nichapuke nile ndani naye. Ah, ni kwema lakini. Kwema. Ah, sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Inshallah mambo yanaenda vizuri. Lakini shemeji, mimi nilikuwa na ombi. Nilikuwa naomba tupange muda tukae tuzungumze na mambo mazuri sana nataka tuongee. Kwema lakini. Ah, kwema. Kwema kabisa. Wala usihofu katika hilo. Lakini kuna mambo ya msingi sana ambayo nataka tuzungumze. Na nilikuwa naomba kama kuna uwezekano utenge wewe siku na wakati na mahala ambapo patakuwa sasa ni mahala pazuri ambapo patakuwa hapana kelele, mahala pana utulivu ili tuzungumze. Ah, shemeji. Usijali. Tutakutana tutaongea. Lini sasa? Kesho nafikiri nitakuwa na muda mzuri sana. Kesho. Maana tutazungumza. Basi inshallah shemeji yangu, tutapanga kwamba tunakutana wapi sasa. Inshallah. Kwa bodi shemeji tutakutana. Ukiniambia tu niko hapa mimi nakupata. Haya inshallah. Basi mimi nikushukuru. Haya, mimi napata mahitaji kidogo hapa nikaandae. Haya, asante sana. Karibu. Asante. Haya. Unajua na imani kwamba utanishangaa sana kwa maamuzi ambayo nimefikia na kwa haya ninayokueleza. Hautanielewa, lakini mimi naomba tu unielewe. Kwa sababu mimi najua kwamba Madebe yale sio maamuzi ambayo yametoka katika nafsi yake. Yaani sio maamuzi kabisa ambayo sababu yametoka katika nafsi yake kabisa. Zile ni jaziba tu. Sio, umeelewa vizuri? Na nina imani kwamba kwa hatua hii mliofikia hamtaweza kurudiana tena kwa sababu tayari alishamaliza talaka. Sawa, mimi nimekuelewa. Ila nataka nikwambie kitu kimoja Mustafa. Unajua siku zote upendo upo kwa mtu mmoja tu hapa duniani. Ila kwa wengine kote unajaribu. Na mimi niliapa kumpenda mume wangu.
na kuto kumpenda mtu mwingine yoyote, labda madebe apotee katika uso wa dunia hii. Hata alipochukua jukumu la kuniacha mimi, niliumia sana. Takriban wiki nzima. Nilifikia kipindi nikawa nakuwa na mawazo tofauti. Mpaka nilikataka nichukue uamuzi ambao ungenigharimu kesho mbele za Mwenyezi Mungu. Ila mimi nataka nikuulize kitu kama utojali. Hamna shida, uliza. Hivi itakuwaje kama itafikia madebe atasimamia msimamo wake ule ule wa kutokunirudia? Kama unavyofahamu kwamba madebe mimi ni rafiki yangu. Na nilijaribu kuzungumza naye. Ingawa msimamo wake yeye ni kwamba hatooa tena. Ndivyo anavyosema kwamba hawezi kuoa tena. Na anajutia maamuzi yake. Kabisa. Anajutia maamuzi yake. Na hivi mimi unavyoniona nimeshajaribu kufanya upelelezi kidogo, kuuliza marafiki zangu, nimezungumza nao na nini, kuwaomba ushauri. Na wameona hili nilokuambia linafaa. Sawa. Mimi nimekuelewa. Na naomba uchukue uamuzi wa kuja nyumbani kwetu na kufanya prosesi zote kabla mtu mwingine ajaje kunichumbia. Sawa. Sawa, kwa hiyo. Haya shemeji. Binti yangu Hidaya, mimi nimekuita hapa kwa sababu kuna jambo ambalo linahitaji sana ufafanuzi wako. Sisi tumepokea barua ya posa ya kukuoa wewe. Lakini tuliposoma tukashangaa sana kwa barua hii imeandikwa na kutumwa na kijana anaitwa Mustafa. Na Mustafa ni rafiki mpenzi wa mume wa mwanzo. Sasa tukaona hii inakujaje kujaje hii. Kwa hiyo ndio maana tukasema hatuwezi kutoa maamuzi yote, lazima wewe uje hapa na utuambie kuhusu Mustafa ni vipi. Ni kweli baba. Mimi ndio nilokutana na Mustafa nikazungumza naye. Na kuhusu yeye kuleta barua hapa, mimi ndio nilompa hiyo ruhusa ya kuja hapa. Kwa baba, kwa ridhaa yangu na moyo wangu mkunjufu, mimi niko tayari barua ikubaliwe. Lakini hapo sikuelewa mwanangu. Kwa sababu wajua jinsi walivyo marafiki Mustafa na huyo na mmeo aliyokuwa mmeo kwa madebe. Je, leo hii madebe kisa kwamba wewe uko katika ndoa na Mustafa, huoni kwamba uhisi kwamba utaleta vita kubwa sana? Na hakika madebe ataamini moja kwa moja kwamba tukio hilo ndio limefanya ndoa yenu nyinyi hiyo imevunjika. Binti yangu. Sawa baba. Lakini mimi naomba usinifikirie vibaya baba. Kwa sababu baba utanisipolewa, hii jamii ambayo inatuzunguka itafikiri nyinyi wazazi wangu, hususan mamangu ambaye ametangulia mbele za haki, hakunifundisha mimi vizuri. Na ndio maana sikai katika ndoa yangu, ndoa zangu. Lakini leo nikija kuolewa baba, jamii itakosa la kuzungumza. Hidaya, si kwamba mimi sipendi uolewe binti yangu. Ila sitaki uliopate matizo kwa huku upande wa pili. Unajua umekuwa ukitoka katika ndoa yenye matatizo na shida juu ya shida. Sasa nataka safari hii mwanangu ukiolewa, basi ndoa yako iwe amani, iwe faraja. Ili na mimi nipate cha kuongea mbele ya Mwenyezi Mungu. Binti yangu. Sawa baba, mimi ni kuahidi kwamba nitakaa katika ndoa yangu nitatulia tu. Hautosikia tatizo lolote. Janna watu wanainua, oh sadulima, Allah sadulima, oh sadulima. Aljanna watu wanainua, oh sadulima, Allah sadulima, oh sadulima. Aljanna watu wanainua, oh sadulima, sadulima, oh sadulima.
Aljanna watu wanainua, oh sadulima, ala sadulima, oh sadulima. Watu wanainua, oh sadulima, ala sadulima, oh sadulima. Achana na mimi mzandiki mkubwa we. Umevaa juu la Uislamu, kumbe moyoni ni fisadi na msengenyaji mkubwa. Kwa naongea hayo ndugu yangu? Hetu kwa nini unasema hayo? Mimi nikupa nashangaa sana unavyokuja nyumbani. Kila siku unakuja nyumbani. Kumbe ulikopo una yako juu yangu mimi na mke wangu. Lengo lako liko kwa napiga lada ili uje kumchukua tu mke wangu. Huna lolote. Alafu kila siku mnakwenda msikitini mnaswali. Mimi najua unamuomba Mungu ili akujalie leo mema na uachane na mabaya. Kumbe unamuomba Mungu ili tufarakane uondoke na mke wangu, si ndio? Ah, hapana kwa kweli. Hapana nini? Hapana nini? Ina maana mimi ni mjinga sana kiasi cha kwamba mpaka nisijue nini kinachoendelea. Na ndio maana hata nilipokuwa nagombana na mke wangu ukaingilia tio, usimpige, usimpige. Kumbe ilikuwa inakuuma sana mimi kumwadhibu mke wangu, si ndio? Ndio maana nasema hata hivi vitabu vitakatifu vinabagua. Kama vingekuwa vinaenda sawa, basi vingeanza kukuadhibu wewe. Mzandiki mkubwa. Sasa nakupa taarifa kuanzia leo tusijuane. Kuanzia duniani mpaka kesho ya umul kiyama. Aljanna watu wanainua, oh sadulima, Allah sadulima, oh sadulima. Aljanna watu wanainua, oh sadulima, Allah sadulima, oh sadulima. Aljanna watu wanainua, oh sadulima. Hiyo ndo hali halisi jinsi ilivyokuwa mpaka leo tumefikia hapa. Na nilishindwa kukueleza mwanzo kwa sababu hukuwa sawa madebe. Nilihofu sana kwamba ningekueleza jambo hili mwanzo ningemweka katika wakati mgumu sana huyu mtoto wa watu. Mimi nichukue fursa hii nipate tu kusema kitu kimoja. Mimi nikushukuru sana na vile vile nikuombe radhi kwa sababu nimekuhukumu bila kujua dhamira yako. Kwa hiyo natamka kwa kinywa changu kwa kauli thabiti kwamba mimi ndiye mkosa. Na vile vile nilikupa na muomba bidaya anisamehe. Kwa sababu kiukweli ibilisi alinizidi nguvu. Lakini nashukuru Mungu kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo ibilisi ameshindwa yeye. Kwa hiyo nilikupa na muomba bidaya pia anisamehe kwa sababu chanzo cha yote ni mimi. Hilo nakiri. Unachotakiwa kukifanya sasa ni kufuata taratibu ili kusudi umuoe tena bidaya. Mimi nitakachokifanya nitakwenda kumpa haki yake. Nitakwenda kumpa haki yake ili kusudi mrudiane na mkaishi katika maisha ya mapenzi na mapendo mazuri. Kwa sababu mimi na huyu tulikuwa tunaishi tu lakini bila mapenzi ya dhati kwa moyoni kwa sababu tu tulikuwa tunataka adhima yetu itimie. Wangu, siku ya leo nimepata kuthibitisha kwamba ukistaajabu ya Musa utajionea ya Firauni. Kwa nini mume wangu tena? Eti Mustafa anataka kumpa taraka Hidaya ili apate kumwachia madebe aweze kumrejea. Hiyo kali mume wangu. Kwa maneno unataka kuniambia siku zote hizo Mustafa alikuwa analinda ndoa mwenzie ili sichukuliwe? Sasa kwa tafsiri ndio hivyo, hiyo ndio ilikuwa maana yake. Na mume wangu ulikuwa unalijua hili swala? Kusema kweli mke wangu, wallahi wa billahi, mimi sikufahamu jambo hilo.
na mpaka leo hainiingia akilini kwamba Mustafa anakuwa na roho ya kijasiri kiasi hiko kumwacha mkewe ili badebe amrejee. Unajua kinachomfanya Mustafa ahangaike na kuweweseka, anakumbuka fadhila zilizofanywa na Madebe. Sasa nafsi yake anajiona kama vile yani ana deni, ana pengo. Ndio maana anafikiria hivyo. Ila mimi namwambia Mustafa kama anataka kufanya hivyo afanye jambo lingine, sio kumtania Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dini yetu haijatuelekeza kwamba kwa sababu zile talaka tatu kamaliza mtu aoe amwache amrejee. Ah, hiyo haiwezekani. Kwani mume wangu Madebe alimfanyia wema gani Mustafa mpaka ifikie huko? Ah, unamfanya Mustafa angeke kutaka kulipa. Ah, wema kweli alimfanyia. Unajua Mustafa kwanza yule jina lake halikuwa yule anaitwa Havit. Havit Boniface. Alikuwa sio mwenzetu. Lakini baada ya muadhara kutembelea katika eneo lao kule, akapata imani kamuingia akaikubali dini ya Kiislamu kwamba ndio dini sahihi, kwa hiyo akaslimu. Kwa hiyo baada ya kuslimu ndugu zake wakamtenga, wakamkataa kabisa, wakamfukuza kule kwao. Ndipo alipokuja sasa huku kwetu. Akitegemea kuna yule kakaake bozi kule chini. Yule kakaake ndio akamshikia mpaka panga. Sasa Mustafa akawa hana cha kufanya. Ndipo Ustazi Madebe, kama ulivyokuwa unamjua kipindi kile alivyokuwa mwingi wa imani, akamkaribisha nyumbani kwake kama ndugu. Ndio akaanza kuishi naye na kumuelekeza kila kitu mpaka Mustafa akawa mwenyeji naye akapata mji wake na maisha yake. Kwa hiyo bila Madebe Mustafa sio angekuwa wapi? Wala tusingekuwa tunamfahamu. Ndicho hicho. Uje hapo mume wangu sasa nimepata picha. Unajua nilikuwa najiuliza kila siku. Hivi inakuaje Mustafa anaumia akiona ndoa ya Madebe na idai inavunjika? Nikata sielewi, lakini sasa hivi basi ndio hivyo, lakini sasa katika kumfanya hivyo atafute namna nyingine. Ni kweli. Sio kusema kwamba amwache. Chao. Hai. Mafia. Vijana wangu karibuni sana, na nimefurahi faraja kwamba wote mmetikia wito wangu, na hasa hususan Bwana Akbar. Nimeshukuru umenithamini na kunijali mpaka kunijaliwa katika wito wangu, kwa sababu nakumbuka sana mara nyingi ulishindwa kuja na hata katika ugonjwa wa ndugu yako walipokuweza kufika. Kwa karibuni sana. Wama nia na sababu za kikao hichi namo wiki moja tulizopita nipata taarifa kutoka kwa mabwana, lakini kaona taarifa ni nzito na ngumu sana. Ndio nikamwambia sasa tafute siku kama leo Ijumaa tukutane wote hapa kujibu kutoa au kufafanua swala hili na hatimaye kupata ufafanuzi wake. Ndipo nikakuhitaji uje hapa. Sasa nakumbuka kuna kitu niliambiwa hapa. Naomba wenyewe mtupa mtumishi wangu. Mimi kwa nataka kitu gani? Baba, mimi nilikuja mwanzo kuomba ridhaa ya kutaka kuolewa na Mustafa. Nashukuru ulinikubalia na nimeolewa na Mustafa. Kwa kuwa kipindi kile mume wangu alikuwa katika matatizo. Sasa hivi mume wangu amepona na anahitaji kunirejea tena. Na ndio maana nikafika hapa kukuomba tena unipe ruhusa ya kuolewa tena na mume wangu. Hilo swala tushazungumza na Mustafa na Mustafa ameshakubali kuniacha mimi ili mume wangu anirudie. Inna lillahi ina ilehi rajona. Unajua kwanza baba, nilikuja kwa sababu nimepata simu yako. Lakini juu ya masuala haya ambayo leo hii nayasikia hapa, nasema inna lillahi wa inna ilehi rajona. Huu msiba Sheikh wangu. Bwana Madebe ala ya mzee kufariki, yeye ndo alikuwa msimamizi wa shughuli za pale madrasa na zingine, kwa sababu yeye ndo alisoma sana hizi ahkamu nikah, hukumu za ndoa, taratibu za ndoa, nani na nani anafaa kuolewa na kutaratibu gani, nani anafaa kuoa, hivi na hivi zote anafahamu. Sasa leo hii mnaniambia kapona, alafu anakuja anageuza hizi tena, yani yale alisaka pona kitu gani? Kilichofanya mpaka ninyi mnasadiki amepona nini? Mimi sioni alichokipona. Mwanzo nilipata taarifa ya kuwa huyu alihachwa na huyu kwa sababu huyu alikanamamsha usiku huyu kuswali na akupenda kuswali. Alikuwa anatekeleza huyu binti maagizo ya Mwenyezi Mungu.
kwamba kum anfusakum wa ahlikum nara, kwanza okueni nafsi zenu na nafsi za ndugu zenu kutokana na adhabu ya moto. Leo wamefanya mpango, yani wamefanya plani ya kumzunguka Mwenyezi Mungu ambaye ya'lamul jahra wa ma yakhfa, huyu Mungu ambaye anajua yaliyo wazi na yaliyo fichikana. Wao wanamzunguka eti huyu kamwacha, huyu amwache tena, na huyu si mumeo, usiseme mume wangu. Huyu alikuwa mumeo, mumeo sasa hivi ni huyu. Halamu mtu asiyekuwa mumeo kumuita mume wangu. Sema nifahamu hapo binti. Mwenyezi Mungu amelipa daraja kubwa sana swala la ndoa mpaka limechukua nafasi kubwa katika mambo ambayo yanatakiwa kufanya Muislamu. Nusu ya mambo ambayo yanamlazimu kufanya Muislamu ni ndoa. Haikupasi wewe kumrudia yule kwa utaratibu huo ambao umeupanga. Ila kama ulimaliza talaka tatu na ukataka kumrudia yule ingekuwa bado hajaolewa, basi ilikupasa tena kufuata utaratibu wa ndoa. Wewe unaufahamu. Sio kwamba aolewe, aachwe. Afu ndio umoya. Pale pale tu ulipomwacha talaka tatu, kama ulihitaji kumrejea, basi ilitakiwa wewe uanze taratibu za kuoa upya na sio kurejea. Sasa kwa maelezo haya, shehe wangu, tafadhali, huyu ni mkeo halali na haupaswi wewe kumwacha ili bwana amuoe. Hapana. Na huyu bwana yeye akitaka aoe mke mwingine, kwa sababu anatambua, kwa sababu akili zake zipo sawa. Mungu ameagiza la tazao jua zania tu, ila zania hata wao mtinifu isipokuwa mtinifu mwenzie. Sasa kwa utaila wake huyo atamuoa taila mwenzie. Hawezi kumuoa mtu mcha Mungu. Sijui umenifahamu hapo. Wewe ndugu yangu mimi, na taratibu za kuoa unazijua, na midhambi yako uliyoifanya unaijua. Badilika, ukitaka wewe mcha Mungu, fanya ucha Mungu. Ukibaki hivyo na mitaila yako na uzinifu wako, utaoa mzinifu kama alivyoagiza Mwenyezi Mungu. Shehe, inshallah, kama na unataka kuingia katika kundi la majahili, mwache. La hutaki, chukua mkeo. Inshallah. Baba, mimi ni mwasikia sana. Yale maelewa vizuri sana, kuhusu sana shehe. Kiukweli, niliyafanya haya kwa sababu ya mapenzi yangu tu na bwana Madebe, kwa rafiki wetu. Lakini kumbe, nilikuwa nakosea Mwenyezi Mungu usiku wa leo. Na kwa sababu nilikuwa sifahamu sheria inasemaje kuhusu hivi. Kama mnafahamu kwamba mimi nimetokea upande wa pili. Kwa maana hiyo basi, mimi nikiri tu kwamba nimetenda kosa, lakini sitataka nilifanye kosa tena. Sitamwacha mume wangu. Bwana Madebe, naomba msamehe sana. Siwezi kumwacha Allah Subhanahu wa Ta'ala na nikafanya yale ambayo nilichukiza. Wacha na mke wangu. Na naahidi kwamba sitomuacha kwa talaka moja, mbili, wala tatu.
ndo kama hivi tumehitimisha sinema ya kufuru, kufuru, kufuru. Kama hizi msifanye, hazifai, hazitakiwi, script ndo hii. Maana kuna wasanii wanaigizaga bila script, story inatoka kichwani kwa mtu. Script ndo kama hivi yani. Hayo michezo michezo yenu hiyo ya mnaigiza afu script hamna, hatuitaki. Mimi naitwa Madebe Lidai, au kipenda Nabii Mswahili. Mimi ndo Nabii Mswahili. Eh, kwa hiyo ndo kama hivyo sinema inahitimishwa. Watu wamewa attention kuitazama, inaitwa kufuru. Na hii ni kufuru kweli. Kwa hiyo msifanye kufuru kama hizi, sawa? Kufuru kama hizi. Chembo hapo.